Maji hapo awali nimekufahamisha kuhusiana na ajali ambayo iliwashtua watu maeneo ya Kikopey. Watu watano walifariki hapo jana wakiwa katika shughuli zao, huku lori lilokuwa likiendeshwa katika eneo hilo ama trela kumradhi, kupoteza mwelekeo na kugonga wakazi hao. Na kwa sasa hivi ni kwamba eneo hilo limekuwa linashuhudia visa vya ajali barabarani kwa wingi tu, na tunaungana na Evans Asiba ambaye ashafika eneo hilo. Evans Asiba, hebu tufahamishe mengi kuhusiana na jinsi ambavyo hali ilivyokuwa hapo jana jioni, na utuambie wananchi wanaomba kipi kifanyike ili kuzuia hilo lilofanyika hapo jana jioni katika siku za usoni. Na Rashid, uliosema ni hakika kwamba ni ajali ambayo imetamausha wale wakazi wa eneo hilo la Kikopey. Lakini moja kwa moja tulipo ni katika kituo cha polisi cha Gilgil, ambapo yale mabaki ya gari lile ambalo lilisababisha ajali ile, na vile vile pia magari mengine mawili au matatu ambayo pia lihusika katika ajali ile yameletwa mahali hapa. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule kamanda wa kituo hiki cha Gilgil, pengine atuambie tu kiupana na urefu hali ilivyokuwa hapo jana jioni. Pengine tu kamanda, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie ajali ilifanyika saa ngapi na pengine ilihusisha magari mangapi katika ajali hii. Kwa majina anaitwa Francis Tumbo. Mimi ndio sub county police commander hapa Gilgil. Jana mwendo wa saa 3 ya usiku, kuna trailer ambaye ilipoteza mwelekeo ikiteremuka kutoka Naivasha kuelekea Nakuru, na ikaweza kuua watu wawili kabla ya kuingia ndani ya duka ambayo ilikuwa karibu, na huko ndani ikaua watu watatu huko ndani. Ikafanya damage kubwa sana huko ndani, na pia ikakonga magari ambayo ilikuwa imeekeswa eneo hilo. Hebu pengine kando na wao tano ambao walipoteza maisha yao, mmeweza kujua dereva na yule iwapo walikuwa kwa gari gani, kwa tuna watu wangapi, na idadi ya magari ambao pia alihusika, na vile vile pia wale ambao waliumia walipelekwa hospitali gani pengine? Kuhusu driver, hatujapata driver mwenyewe, na hatutaki kuspeculate kwamba maybe is among the deceased, because hatujapata yule mtu ambaye ana identify wale deceased ambao walipelekwa hospitali chana usiku. Na pia wale watu ambaye waliumia tuliwapeleka katika hospitali ya Gilgil, Madara sub county hospital. Na idadi ya magari ambayo yaligongwa, yale ambayo yalikuwa pengine yakitengenezwa kwa garage pale, kuna garage ilikuwa hapo nyuma ya hiyo duka ambaye lori iliingia, na kuna tuko na gari kama magari tatu ambaye zilikuwa zimekongwa huko ndani. Moja ilikongwa kabisa, ambaye ilisuia hilo lori isiendelee kwenda, ambaye ilikuwa ni Land Rover. La mwisho kwako, mwito kwa madereva na wale wanaotumia barabara. Kwa sasa hivi tunajua kwamba tumeingia msimu ambao kwa mara nyingi huwa ya ajali nyingi, kutokana na pingine zile sherehe ambazo huwa, na vile vile pia watu wengi wanatumia barabara. Mwito gani ulionao kwa wale wanaotumia barabara kwa jumla? Hii ni msimu wa sherehe za Christmas na watoto wako nyumbani. Tungependa kuomba drivers ambaye wanatumia hii barabara ya highway kwamba waheshimu sheria ya barabara na wawache kuenda mbio sana, kwa sababu saa zingine kuna magari mengi kwa barabara, na pia hii ni barabara ambayo inatumika na magari ambayo ni matrela inabeba mzigo mingi. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa madriver kuhakikisha kwamba wanachunga maisha kwa hii barabara, especially the public service vehicles ambayo wanapita hapa, na pia watu wa madriver ambao wanaendesha magari katika eneo hili wahakikishe kwamba hawaendeshi magari wakati wa makunywa. La mwisho kwako, gari hili lilikuwa limebeba nini na pengine lilikuwa linaelekea wapi haswa? Hii gari imebeba chumvi, and we have not known kama hiyo chumvi ilikuwa inaenda nje jirani ama ilikuwa ni hapa injini. Asante sana. Huyo ni kamanda wa polisi katika kituo hiki tulicho cha Gilgil, kwa jina Francis Tumbo, akizungumza nasi kwa mapana na kutuambia hali au kile kilichosababisha ajali hii, akitoa mwito kwa wale wanaotumia barabara kwa uangalifu zaidi haswa wakati huu wa Christmas. Na vile vile pia tumeweza kuzungumza na wale ambao walishuhudia ajali hii wakisema kuwa ni ajali iliyotokea kwa njia pengine tu, wale ambao waligongwa walikuwa katika biashara zao, hawakujua pengine lipi ambalo lilifanyika, lakini kwa tukitengeneza
tutatengeneza taarifa hii katika taarifa zapo za hapo baadaye, lakini kile cha mno ni kwamba katika kaunti ya Nakuru kwa siku tatu, ukumbuke kwamba siku ya kuamkia Jumamosi kulikuwa na ajali mwendo wa saa 9 usiku wa Jumamosi katika eneo la Mau Summit, tukapoteza watu watano, na vile vile pia mzunguko wa Nakuru mjini pia kulikuwa na ajali ambayo ilichukua maisha mtu mmoja. Kwa jumla kwa siku tatu tumepoteza zaidi ya watu 10 au watu 11 katika ajali tofauti tofauti. Kutoka kaunti ya Nakuru, kituo hiki cha polisi cha Gilgil, mimi Evans Asiba, kwako Rashid.